Wacha nishukuru wenzangu, kiongozi wetu Moses Kuria, Mheshimiwa Kabeabea, Deputy Speaker wetu wa Meru County, pamoja na MCS wote. Nimekuja, unajua watu wengi wanashangaa niko hapa leo ni aje. Lakini ningetaka kusema kitu moja, kwamba nimesema mbeleni na nitasema leo na nimesema huko ndani. Mimi sio tanga tanga wala kieleweke. Sawa sawa. Mimi ni mfasi wa Mheshimiwa Ruto, lakini mimi niko kwa BBI. So I should be accepted the way I am. Martha Karua juzi akiwa Mululu alisema kila mtu akubaliwe his different opinion, his or her different opinion, bora tunashikana tukiwa tunaenda mahali moja. Sawa sawa. Mimi sijaoneshwa ubaya ya William Ruto. Na mimi ndio seconda pale Jubilee wakati tulikuwa Bomas, mimi ndio nilisecond naibu wa rais kwa party ya Jubilee. So mimi nilikuwa nakaa kule juu, hawa wajumbe wengine hata Moses walikuwa chini. Siku hiyo hata Kabebe hayuko, alikuwa PNU. So hakuna mtu, nobody can put a finger on me kusema kwamba mimi si support naibu wa rais, kama vile wajumbe wa Meru walifanya wiki iliyopita. Hiyo kitendo ilikuwa ni mbaya, na ndio nimesema kila mtu should be given his space, and that is what we have to encourage, everybody with a different opinion, but we are traveling in the same way. Unajua wewe utafika na bus, mimi nitafika na train, mwingine afike na gari, bora tunaenda tunaelekea mahali moja. Kwani kana nilikuwa inaenda sijui kana ni Kabeabea ilikuwa inaenda aje, lakini mimi ninajua tuko na bus, tuko na train na tuko na gari, bora destination ni moja. Ni ile tu itakuwa shida kama maji ikikuja na isipopasuka vile Musa alipasua, utaenda udrown. Kwa hiyo so mimi sita drown, mimi niko mahali najua vile ninaenda. Ya mwisho ile ningetaka kusema ni muhimu tuheshimu viongozi wote. Viongozi sio MP peke yake, ama senator, ama women rep, ama governor. The most, I think, the highest category of a leader ni MCA. Na mimi najua nimetoka kutoka kwa hiyo daraja hiyo. So ningeomba wale wanadharau ma MCAs, they should think twice. Because at the end of the day, hawa ndio wako kwa grassroots. Na kama utawashika, vile ndugu yangu amesema, kila tutaongea kama Wameru, kama mgongo wa ntigiri. Kwa sawa? Tema? Mgongo wa ntigiri, ndio kila mtu ule anajua ataelewa what I am talking about. So mimi sitaki kusema zaidi. Mimi nataka kusema tuko pamoja na MCS. And in future, MCS wasiambiwe tu kuinua mkono. Kama hawatapatiwa nafasi ya kuongea kwa mkutano, afadhali we all walk out of that meeting. Mkutano iishe. Sorry, kama MCA hata yaheshimiwa na ndio amechaguliwa na wananchi, kama vile MP alichaguliwa, governor alichaguliwa, na women rep, na hao wengine, hata president alichaguliwa, na wananchi wale walimchagua hiyo MCA. So MCA is not a lesser being. Kwa hayo machache nasema, mimi niko na William Ruto. Na mimi niko kwa BBI. Pigeni makofi.